Nimesomesha msichana maskini sana. Alikuwa anaitwa Francisca Nerimo. A very poor kid. Alikuwa anafanyia mtu kwa nyumba. Nikamtoa kwa nyumba. Nikamleta hapa kama the late principal angali, and God bless his soul. Alikuwa hapa. Tukamuingiza. Pesa ya kwanza ilikuwa ya CDF. Nilipa pesa 70,000 from my pocket. Na tumetembea na yeye. Tumetembea na msichana mpaka amemaliza, akakuja kuishi kwangu Nairobi. Mwingine nikamshika mkono, nikampeleka kwa board ile ambayo inasajili nurses. Si mnaijua? Tena nikalipa. Sasa amesajiliwa, ameapply kazi kwa county, na mimi ninaomba county. Naomba county. Cases kama hizo za maskini ambaye ametolewa kwa UMAID, amesomeshwa na wafadhili kama mimi, wanapa apply kazi, consider people like that. Na Mungu atawabariki mkifanya hivyo. Yeah. So hiyo ndio my plea to the county government. Kwa sababu mimi sina uwezo huko. I'm their landlord, but a helpless landlord. Sina uwezo. I don't employ there. I don't have power. But I can just say, I'm on my knees, county government, if you can hear me. Zile cases tuna sponsor hapa za nursing, tunasomesha na CDF. Maskini, orphans, wengine wamekuwa wameenda kwa UMAID. Kindly consider those cases when you are employing, because it becomes a testimony na hata Mungu wa mbinguni. Ukisha employ mtu kama huyo, Mungu hawezi kukuacha, anakubariki. Sinu ukweli? Yes. Si mimi nimelia? Yes. Na wakiwa na masikio, wajue landlord ameli? Amelia. Na kama watanisaidia, Mungu atawainua. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.